cheater too. You be mumu. Chai. 5 hours later. Chai. Sasa naona kama ndatafuta KTMP. Wapi? Huko huko nilikuwa MCA. Oh hapana, iko ndani ya serikali. Aiya, mnacheka na nilichaguliwa. Who choose you? Nani mwingine? Si ni nyinyi wananchi? Only these 10 people. We, not 10. Walikuwa zaidi. You now gather people, then you say they choose you. Hata kweli Murang'a huko Katuri, nilikuwa kuomba kura. Sikujua vile kulichaguano. Na tulikuja na Willy, hadi kwenu. Sini kweli Willy? Hey. That is not me. Haukumbuki ukituwekelea mkono? Ah, we, wacha hiyo mabu. Will you keep quiet? We, guy, nimewacha. Oh, no. That's your only problem. Chai! Wazi ongea Kiswahili? I don't speak Swahili. What? Hai. Haiya. Can you speak English, please? Wao utaniambia nini sasa? Shame on you. Na ukinisubua sana utaona vile nitakufanya. Si, hebu toka. Kila siku ni shida tu. You be mumu. Chai. 5 hours later. From today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa. Jesus is love. Oh yes. Nimesikia imetangazwa. What? Allah. Haiwezekani. Sauti. Ebi. So that. Franco, hii ni moto sana. Unakubaliana nayo? Musitishwe. You are useless. Jeweti, unakubaliana na hii agizo? Ndio kwambia hiyo maneno. Wewe uende kwa TV? Hapana. Nauliza wote. Steve, je wewe? It is unthinkable. Hey! Come again. It is unthinkable. Jameni. Hata sitauliza politician wengi. Acha niulize Chief General Commander. Unaonaje hii story? Hiyo ni uongo. But mmoja wenu akisema, nyinyi ndio mmesema. No. Uko kwa hiyo channel, uko kwa hiyo chama. Hakuna kitu kama hiyo. Hebu chunguza. Msinikule kichwa bure. Wewe kila kitu unakataanga tu. Wewe ni mshanzi sana.